Tu hapa tumefukuza kiboko ya wachawi. Huku tena tunashuka na ifatu. Ningeomba mheshimiwa speaker, kama itakupendeza kabla hujalihoji bunge, tungetamani kuwajua ili tuisaidie serikali, sasa nyingine tusioneane aibu. Kama mheshimiwa speaker, utaratibu utakuruhusu, ni vizuri tukawajua ili kama ikiwezekana tuweze kushughulika nao. Lakini mheshimiwa speaker, najaribu kujiuliza, hata kabla ya maazimio na hatua za kiserikali, tumeonyesha mtu amekata mtu masikio, amepiga risasi, ana risasi kichwani, na viongozi wapo na PFCD walitoa wapo, waliotoa hiyo PFCD wapo. Haiwezekani mheshimiwa speaker, tunafumba tunasema tusitaje mtu. Efata anajulikana ni nani? Eh? Huyu ni kiongozi, hii ni taasisi na shirika na imani za kiroho. Ina kampuni ya ulinzi, inafundisha miezi mitatu. Hawa wanaofundishwa anakwenda kupewa bunduki, wanatungua risasi tu kwa jina la Yesu. Ah, hapana. Hapana mheshimiwa speaker. Eh? Haiwezekani mheshimiwa speaker. Eh? Hili taifa tutakuja na haya mambo. Mimi ni mwenyeji kidogo Nairobi. Haya mambo yalianza mzaa mzaa hivi Shakahola. Msipita huku, mkipita huku tu kwa jina la Yesu. Anasema eneo la dini. Walichoenda kukikuta ndicho hicho. Kama haya mmeona machache, wale waliojitokeza kuambia, je, wale ambao walikufa wakazikwa bila nyewe kuwaona? Sasa ni vizuri mheshimiwa speaker, serikali iwe serious. Hili swala limechukua muda mrefu na watu wameshajulikana na hizi imani. Ah, Mungu anisaidie tu niendelee kubaki kwenye Roma kwa kweli. Naona kama tunataka kuingia kwenye majaribu. Taarifa. Tu hapa tumefukuza kiboko ya wachawi. Huku tena tunashuka na ifatu. Na mheshimiwa speaker, kwa kweli tufike mahala tulimalize hili swala. Yeye nani alikuwa anasema taarifa kabla kengele haijagonga? Mheshimiwa Mwijage. Mheshimiwa speaker, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Tusisahau swala la watu kuuawa katika ardhi yao ndani ya Tanzania alina imani. Kama kuna mtu alilia, nadhani huyu amenifuata mimi. Mheshimiwa, umenifuata mimi na ufuate mfano wangu. Kama ni kulia, mimi nimelia. Kama ni kubadilishwa, nidhalilishwa, lakini imani haikuhusika. Nimewahi kusema there is a problem of governance. Ina center kwenye governance. Na nikueleze mwenyekiti, dwelling around the governance. Isho iko kwenye governance. Au ambao hawatimizi wajibu ni governance. Haina mahusiano yoyote na dini. Haina mahusiano yoyote na dini. Mheshimiwa speaker, sikupenda kuzungumza hii. Nimelia mpaka ofisini kwako. Sikuja na tasbiri au na rosari au na maji ya kukanyaga. Ni governance, ni governance. Kuna huyu amelia kufikia mimi huyu. Huyu amelia. Ah. Mheshimiwa Msukuma, unapokea taarifa hiyo? Naipokea mheshimiwa speaker, naomba nimalizie kwa kusema hivi. Mheshimiwa, mimi ni mkopaji wa mabenki. Lazima niwe wazi. Kama valuation imetoa milioni 600. Baada ya mwaka mmoja hujaendeleza chochote, ukapata bilioni 3. It means valuation yake ilienda bilioni 5 na kitu. Sasa huyu aliyepitisha ya 600 akaja akapitisha na bilioni 5. Kuna kitu gani jamani? Taarifa mheshimiwa Msukuma. Mwanangu, na taarifa mbili unataka kupewa na muda wako ulikuwa umeshaisha. Mheshimiwa, nilimsikia mheshimiwa Kigwangala kwanza kabla yako. Mheshimiwa Kigwangala. Mheshimiwa mwenyekiti, jambo analoliongelea la valuation ni katika mambo muhimu sana yaliyopelekea sisi kutoa hayo mapendekezo. Sasa nimeona nisiliache likapita hivi hivi, niliweke sawa kwamba paliuzwa bila valuation kufanyika, paliuzwa bila mipaka ya shamba kuhakikiwa. Mheshimiwa Msukuma, unapokea taarifa hiyo? Mimi napokea kwa sababu napiga mambo ya kidaktari, kwa hiyo daktari mwenzangu naipokea taarifa yake. Na nakushukuru sana mheshimiwa speaker, naunga mkono wewe ya kamati. Taarifa nyingine. Mheshimiwa Flatai Maze. Asante mheshimiwa speaker, naomba nimpe taarifa mheshimiwa Msukuma pamoja na mchango wake mzuri. Evaluation isingeweza kufanyika kwa sababu huko msemo tunasema penye uzia penyeza rupia. Kwa hiyo hicho kisingeweza kufanyika kwa sababu rupia ilipenya. Asante mheshimiwa speaker. Mheshimiwa Msukuma, unapokea taarifa hiyo? Napokea taarifa. Namalizia mheshimiwa speaker kwa kusema
kamati imefanya kazi nzuri, Mheshimiwa Spika wetu umefanya kazi nzuri, na bunge lako hatutakuangusha kwenye maamuzi. Baada ya maamuzi yetu, tunaiomba serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, wasomi na wataalamu wako wengi mtaani, ondoa wote kule, peleka wapya. Haya, asante sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati maalum, Mheshimiwa Profesa Shukrani Manya, hajahitimisha hoja.